Tunaendelea na mifululizo ya masomo yetu yaliyoanza mnamo siku ya Jumapili na yanaendelea mpaka siku ya Sabato, na kwa namna ya pekee tunaendelea kualika mkawe sehemu ya mikutano hii. Lakini pia tunaendelea na mfululizo ya masomo ya familia, masomo ambayo yamejielekeza katika kuhuisha ndoa zetu ili hatimaye katika mahusiano tunayokuwa nayo basi Mungu akatukuzwe ndani yake. Na kwa namna ya pekee tumeendelea kuwa na mfululizo wa masomo kadhaa ambayo katika hayo basi misingi ya familia bora hujengwa. Na somo lililopita, kwa ufupi, somo lililopita tulikuwa na kipindi ambacho kilielezea habari ya malezi ya watoto. Na nikigusia tu kwa wale ambao ndio mara yao ya kwanza leo, tuliona jinsi ambavyo Mungu alitoa majukumu haya kwa wazazi, na kwamba unapaswa kusimamia kundi walilopewa, na kwa kutofanya hivyo basi hukumu hii juu yao. Maana Biblia inasema ipo siku Mungu atataka hesabu ya kundi alilokupatia. Kwa namna hiyo unalo jukumu la kufanya kwa watoto wako katika kuhakikisha kwamba wanalelewa na kukuzwa katika maadili ambayo Mungu atatukuzwa ndani yake. Tuliona jinsi ambavyo mtoto anapaswa kulelewa kwa mujibu wa Biblia, na tuliona ya kwamba mtoto anapaswa kulelewa katika njia impasayo, na katika hiyo hata iacha, maana hata atakapokuwa katika umri wa uzee Roho wa Mungu atakuwa kinena naye na kumkumbusha juu ya malezi ambayo aliyapata katika au kutoka kwa wazazi wake. Hiyo ilikuwa ni somo la malezi ambalo tuliliangalia katika kipindi kilichopita. Siku ya leo tunakwenda kuangalia somo jingine la pekee sana katika familia. Somo ambalo linagusia namna ya kustahimili migogoro katika familia, namna ya kustahimili katika ndoa, namna ya kukabiliana na changamoto za ndoa, hatimaye kutoka ukiwa mshindi katika hiyo ndoa. Basi mahali ulipo fuatana nami, maana somo hili limejengwa katika misingi ya maandiko na maandiko pekee, na fungu letu la Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8 linatuonyesha jinsi gani tunaweza kustahimiliana kwa kuwa tunaishi katika kipindi ambacho kila anayesimama amepungukiwa na Roho wa Mungu. Kwa namna ya pekee tunapaswa kuishi kwa namna gani ili hatimaye katika kuwa tumepungukiwa na Roho wa Mungu huko, basi tumtukuze Mungu kwa namna ya pekee na ndoa zetu zikawe mbaraka. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8, mchungaji. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5. Ndiyo. Na ile aya 8 inasema. Ndiyo. Muwe na kiasi na kukesha. Muwe na kiasi na kukesha. Kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi. Kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi. Kama simba ungurumaye. Kama simba ungurumaye. Huzunguka zunguka. Akizunguka huku na kule. Akimtafuta mtu ammeze. Akimtafuta mtu ili aweze kummeza. Kwa namna pekee katika fungu hili tunaona jinsi ambavyo Biblia inatutaka tuwe na kiasi na kukesha. Kukesha kwa namna gani? Tukeshe kwa maombi. Maana anasema ibilisi ni kama simba au ngurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Kwa namna pekee fungu hili linajenga msingi ya kuelewa ya kwamba tunaishi katika kipindi ambacho shetani yupo katika mawindo, na katika mawindo hayo anahitaji kutuangusha kila mwanamke na mwanaume wapate kuangushwa. Sasa tunawezaje kusimama na kuwa na ndoa zenye furaha katikati ya mitego ya shetani na mawindo ya shetani? Maana shetani anataka kutuangusha. Kwa namna ya pekee Biblia inatoa ushauri
kwa wanadamu ya kwamba muwe na kiasi na kukesha. Maana ibilisi hapendi mafanikio yako. Maana ibilisi hapendi furaha ya ndoa yako. Maana ibilisi hapendi malezi unayotoa kwa watoto wako. Kwa namna hiyo ameandaa mpango wa kuhakikisha kwamba anakuangusha. Sasa nini cha kufanya? Muwe na kiasi na kukesha. Kwa maana ibilisi ni kama simba ungurumae, akitafuta huku na kule mtu wa kummeza. Mimi na wewe tunasimama wakati ambapo shetani yupo katika mawindo. Na kwa namna hiyo Biblia inatusihi ya kwamba hakuna atakayeshinda, hakuna atakayefaulu mtihani huo isipokuwa amekesha na kuomba. Isipokuwa ametenga muda wake wa kuwa na Mungu, isipokuwa amechukua muda mwingi katika kumwomba Mungu awe ndiye kiongozi wa familia yake. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa ibilisi ni kama simba ungurumae akitafuta mtu wa kummeza. Kila mwanaume na kila mwanamke, inafika wakati katika ndoa, yawezekana mlipokuwa mnachumbiana mlikuwa ni watu wenye kupendana sana. Yawezekana mlipokuwa katika mianzo ya ndoa yenu mlikuwa ni watu mlionekana kukubaliana. Lakini tambua ya kwamba kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu ibilisi ni kama simba ngurumae akitafuta kutuangusha, zipo nyakati utashuhudia mabadiliko kwa mume wako au kwa mke wako. Ni dhahiri na mabadiliko haya yameonekana. Hata wewe unaweza ukawa shahidi pale mlipokuwa mnakubaliana, si kama nyakati fulani fulani ambazo mlipitia. Zipo nyakati ambazo mahusiano yenu yalionekana kuchechemea, lakini zipo nyakati tena furaha ililejea. Na bado zinaendelea kuwa nyakati za maumivu, lakini pia na nyakati za furaha ndani yake. Kwa hiyo mahusiano kwa namna hiyo yako na panda shuka, maana ibilisi yupo akitafuta kutuangusha. Kwa namna hiyo mbingu zinahitaji tuwe washindi pamoja na Bwana. Na kwa namna hiyo tutashindaje? Muwe na kiasi na kukesha. Sura ya 4 ya Petro wa kwanza mstari wa 8 anasemaje? Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Sura ya 4 mstari wa 8 anasema, ndio, zaidi ya yote, zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Kwa sababu upendano husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Kwa sababu upendano husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Wa dhambi. Naam. Upendano, Mungu anasema katika kupendana, basi kupendana husitiri wingi wa dhambi. Unajua si kila wanaopendana ni kwamba hawana vipindi vya maumivu katika ndoa zao, ila ni kwa sababu wameamua kuchukua kanuni ya upendo kuwa sehemu ya uhuishaji wa familia zao. Na kwa namna hiyo kupitia upendo, Biblia inasema katika upendo ndipo mahali ambapo hata wingi wa dhambi huweza kusitiliwa. Maana Biblia inasema mtu anapokuwa anampenda mwenzake, basi ataepukana na lolote linaloweza kumkwaza. Kwa namna hiyo kuna mengi yanaweza yakaepushwa kwa kuchukua na kuhitaji na kutafuta viwango vikubwa vya upendo. Katika kudumisha viwango vikubwa vya upendo, yapo mambo mengi ambayo unaweza ukayaepuka. Yumkini wakati fulani usipoyaepuka yanaweza hata kuhatarisha usalama wa ndoa yako. Kwa hiyo Biblia inasema upendano unaweza kusitiri wingi wa dhambi. Unajua katika ndoa ziko changamoto nyingi, na hata baadhi ya ndoa nilipokuwa nikijaribu kuwasikiliza watu fulani ambao ilifika wakati wakaachana, moja ya sababu walizokuwa wakitoa ni sababu zilizo ndogo sana, kiasi kwamba zilikuwa na uwezo wa kustahimili. Unaona mtu mwingine anasema, unajua mimi mke wangu yule
tuliachana, lakini nikijaribu kuangalia chanzo chake ni siku ambayo alipika chakula na katika ile mboga basi chumvi ilikuwa nyingi, jambo ambalo ni la kawaida kabisa, lakini kwa sababu hakukuwa na kustahimiliana liliweza kupelekea hata mahusiano yao kuvunjika. Namna gani unaweza kustahimili vipindi vya pandashuka katika ndoa yako? Maadamu tunaishi katika ulimwengu ulioanguka, yapo mambo ambayo yanatuumiza katika familia, yapo mambo ambayo yanatutesa, na wakati fulani yako mambo yanayotugawa. Tuliona jinsi ambavyo mambo fulani yasipotafsiriwa vizuri yanaweza yakaonekana yana mtazamo hasi kwa mwenzi wako. Na kwa namna hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunazingatia misingi inayoweza kusimamisha ndoa zetu zikawa imara katikati ya maumivu. Hapa nikupatie mambo kadhaa ambayo yanaweza kukusaidia katika kuhakikisha kwamba unapunguza migogoro katika familia yako. Yako mambo mengi ambayo mtu aweza kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba familia yake basi inaepukana na migogoro. Kwa sababu kila mmoja anafahamu ya kwamba sisi sote ni watenda dhambi, na kwa namna hiyo akili zetu zinashindwa wakati fulani kutekeleza ipasavyo yale mahitaji ya upande wa pili wa mwenzi wako. Kwa namna hiyo ufanye nini basi ili kuhakikisha kwamba wewe na mwenzi wako mnakuwa na same tone, mnakuwa na usawa katika kutafsiri mambo? Yako mambo kadhaa, hapa nikutajie machache. Jambo la kwanza linaloweza kupunguza migogoro katika familia yako, usiwe mtu wa kuhifadhi vitu moyoni hasa vinavyokuumiza. Usiwe mwenye kuhifadhi vitu moyoni. Kuna wakati ndoa fulani fulani zimevunjika kwa sababu kuna kuhifadhi vitu fulani fulani. Kuna mtu mmoja akaniambia, unajua mke wangu huyu si mara ya kwanza kunikosea namna hii, maana mwaka 2004 aliwahi kutenda jambo hili hili linalofanana na hili, nikamsamehe, lakini 2007 na akarudia tena, hata 2009 akarudia, na 2011 akarudia, sasa leo 2021 amerudia lile lile. Ni kwamba kuna kuhifadhi moyoni. Alafu kuna wakati mwingine hata alipokosewa hakumwambia mwenzi wake ya kwamba amemkosea. Kwa namna hiyo alilihifadhi tu moyoni, na hata leo linapotokea kwa mara nyingine basi anakumbukia mambo yaliyopita kwa wakati ambao hata mwenzi wake hakumwambia. Hata unamwambia mwaka 2004 ulinikosea kosa la namna hii, yule mwanamke kwa sababu hakikuwa kitu kikubwa kwake wala hakujua kwamba amekukosea, hakuhifadhi na hata hakumbuki. Kwa namna hiyo tunapaswa kutohifadhi vitu. Kama kuna mambo tunaitilafiana, ni afadhali tukazungumza, tukakaa, tukaelewana. Tuliona moja ya kanuni za msingi zinazoweza kudumisha furaha ya ndoa yetu ni kukaa pamoja kuzungumza. Tukae pamoja tupange mambo, tukae pamoja tujadili yale ambayo tunahitaji yafanyike katika ndoa zetu, hata yale ambayo tunahitaji ndoa yetu iwe na misimamo hiyo, tunapaswa kuijadili kwa pamoja. Kwa namna hiyo usiwe mwenye kuhifadhi vitu. Ikiwa kuna nyakati unapata maumivu kutoka kwa mwenzi wako, ni afadhali mkayatengeneza, mkaongea na mkapanga mikakati inayoweza kuwasaidia msirudi katika kosa la namna hiyo tena. Jambo la pili, tambua hisia za mwenzi wako. Tambua hisia za mwenzi wako. Katika kanuni hii ya pili, kanuni hii ina upana mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba inaepusha migogoro. Migogoro mingi ni habari ya kisaikolojia tu. Migogoro mingi ya familia ukijaribu kuichunguza ni mambo tu ya kisaikolojia ambayo yanaweza kupata msaada. Maana unakuta mwingine ametilafiana na mwenzi wake eti kwa sababu tu
alipoumwa siku ile na akachukua simu kumpigia mwenzi wake akiwa kazini, mwenzi wake hakumpa neno la pole. Kwa hiyo hakunijali, hakunijali, maana nilipopigia simu akasema tu, sasa umekwenda hospitali? Nikasema bado. Akasema unasubiri nini? Nenda hospitali. Sasa hilo laweza kuwa jambo la kujadili. Unajua mwanaume na mwanamke wanatofautiana. Mwanamke hujali hata mambo madogo madogo sana, wakati mwanaume akili yake yeye ni mtatua migogoro. Kwa hiyo unaweza ukamwambia, bwana, uko uliko kazini, mtoto anaumwa sana, analia mchana kutwa, sijafanya hata shughuli za nyumbani, analia. Jambo la kwanza yeye akwambii pole sana kwa kuuguza mtoto, ila anakuuliza, ehe, umempa dawa gani? Kama hujampa, nenda hospitali. Anasema kwa hiyo hakujali hisia zangu. Ni masuala tu ya kisaikolojia, ni migogoro tu ya kihisia. Ye akili ya mwanaume yeye ni kutatua tu, ni kutatua. Unaweza ukamwambia sasa, unajua hapa ndani baba mwenye nyumba alikuja, na hata alipokuja akanifokea sana, maana kodi ya miezi mitatu hatujapeleka. Wakati unamuelezea hilo, unaanza kumpa na jingine, mwanafunzi kafukuzwa ada shuleni. Wakati unamuelezea hilo yeye akayachukua yote afu asikujibu neno. Na kwa kutojibiwa huko, wewe kama mwanamke unachukua amenidharau, ameona kile ninachomwambia hakina maana, na hata hivyo ameniona sina umuhimu kwake. Unaona? Kwa hiyo jambo moja laweza kupelekea mambo karibu 10 kutokea. Kwa hiyo kwa namna pekee tunapaswa kutambua hisia za wenzi wetu, ili katika kushughulika na hisia hizo tunaweza kuepusha mambo ambayo wakati fulani yangetugawa. Tambua hisia za mwenzi wako. Jambo la tatu, hifadhi utu wa mwenzi wako. Ni mambo ya msingi sana kuyazingatia katika kuhakikisha kwamba unatatua migogoro katika familia yako. Hifadhi utu wa mwenzi wako. Unajua yawezekana mmoja wenu ana shida fulani ya kibiolojia. Kwa mfano, mtu mmoja anakojoa kitandani. Katika hali hiyo, usipokuwa mstahimilivu, unaweza ukayatoa hata kwa watu wengine. Na watu wengine wanapoyasikia, unakuta linapomjia huyu mwenzi wako ambaye amepatwa na jambo hilo humtokea, anapoteza uaminifu kwako. Maana mambo ya sirini umeyafanya kuwa ya hadharani, na hata hivyo umemdhalilisha. Unajua kuna mwanaume mmoja ambaye yeye alimtambua mwanamke, mke wake, kwamba ni mtu asiyejua kupika chakula. Kwa namna hiyo huyu mwanaume alitambua kuhifadhi utu wa mwenzi wake. Kwa namna hiyo, hata alipotembelewa na wageni, basi alikaa sebuleni na wageni kwa dakika 2, na hata hivyo anamuaga mgeni, anamwambia basi ngoja nikimbie mahali fulani, ni angalau hata nikuletee soda. Yule mgeni anadhani kwamba ameenda kumletea soda, kumbe akitoka pale nje anamtuma mtoto, nenda kafate soda. Mama huyu aliyeko jikoni anamtoa aje sebuleni, baba anakaa jikoni anapika chakula. Wakati mama anaendelea kupiga story na yule mgeni, baadaye chakula kimekaa sawa, basi huyu bwana anapokea soda kwa mtoto, anaingia nazo sebuleni, hatimaye mama anatoka sebuleni, anaenda jikoni, analeta chakula. Amehifadhi utu wa mke wake. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nini usichague kumhifadhia utu mke wako au mume wako? Hakuna mtu aliyekamilika katika nyanja zote. Kila mmoja aweza kukamilika kwa jambo fulani, lakini kwa jambo jingine aweza kuwa na mapungufu. Kwa namna hiyo, tambua ni mapungufu gani yanamkabili mwenzi wako, alafu tafuta namna ya kumhifadhia utu wake.
Hii itasaidia na itaepusha migogoro mingi ya familia. Maana mingi yao haiko na mantiki sana. Kwa namna hiyo ni masuala tu ya kuyafikiria na kuyazungumza, na mengine ya kujiepusha nayo tu. Maana hizi ndoa tunaunganishwa na watu wenye mapungufu vile vile kama sisi. Kwa namna hiyo hatujakamilika. Tunapaswa kumwomba Mungu awe pamoja nasi, tuweze kujua namna ya kuchukuliana na wenzi wetu, na kwa namna hiyo tuhifadhi utu wa watu tuliopewa kuwa nao katika maisha yetu. Jambo jingine ambalo ni la muhimu katika kusaidia kupunguza kupunguza migogoro katika familia ni usiharakie, kutoharakia kutafsiri mambo kwa haraka. Yani jambo dogo tu likisha tokea, wewe unaharakia kulitafsiri, kulitafutia maana. Tunapaswa kujiepusha sana na mitindo hii, maana kuna wakati fulani uwasilishaji huenda lengo lako likawa ni jema, lakini namna lilivyowasilishwa linaweza kuwa na maana nyingine. Hatupaswi kuwa wa kwanza katika kufasiri mambo. Unajua mnaweza mkatembea, mnaweza mkawa mnatembea mjini pamoja na mke wako. Wakati mnaenda mnaelekea mahali fulani, mnaelekea kituo fulani, yawezekana mahali hapo ikawa ni mara yako ya pili kama sio mara ya tatu kupafikia. Kwa namna hiyo wenda kumbukumbu za namna ya kufikia kile kituo zinachanganya kidogo, na kwa sababu miji inajengeka unaweza ukapata ukakasi kidogo katika kuzifahamu njia. Unajua mkiwa na mke wako mnatembea, wanaume wako na siri fulani. Wanaweza kawa wanatembea na mke wake. Mke wake ikafika wakati anakumbuka njia, akamwambia, "Sasa sikiliza, njia ni hii." Wakati mwanaume anafahamu kwamba njia ni ile pale, kwa kutokumbuka tu, lakini kwa kweli njia ni hii. Mwanamke akisema njia ni hii, mwanaume akasema ni ile pale, wakibishana kidogo, tafsiri ambayo huja kwa mwanaume ni kwamba ameniona mimi ni mshamba mjini, ameniona mimi sikufahamu. Hiyo ni mitazamo tu ambayo inatokea, na wakati fulani tunakuwa wa kwanza kutafsiri kama hivyo, ameniona mimi sifanye nini, sijui. Yawezekana mwanaume akatembea huku na kule, akakuta kitenge kizuri, akasema ngoja nimchukulie mama nyumbani. Alipochukua kile kitenge akafika nacho nyumbani, basi mwanamke alipokipokea, jambo la kwanza, sasa hii rangi ndio umeona inafaa. Umeona eh? Tafsiri ambayo inakuja kwa mwanaume, ameona sijui kuchagua rangi. Na hata hivyo zawadi yangu hajaipenda. Na hata hivyo ameona nimejipendekeza. Kwa namna hiyo ni afadhali tu ningempa pesa akafuata mwenyewe. Hiyo ni baadhi ya mitazamo ambayo ipo katika maisha. Haya mambo tunaishi nayo na tunayaona. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia kwamba tunaepukana na kuwa wepesi sana wa kutafsiri mambo ambayo wakati fulani inaweza kuleta migogoro. Yawezekana ni kweli jambo hilo laweza kuwa hivyo, ni kweli haujui kuchagua rangi, ni kweli yawezekana huko hivyo hujui ni mgeni mjini, lakini basi tutafute namna ambayo tafsiri zitakazotolewa zisiwe na matokeo hasi kwa wenzi wetu. Maana ndoa nyingi wakati fulani zimevunjika kwa sababu ya tafsiri tu hizi, ambazo ni tafsiri katika mambo madogo. Basi Mungu atusaidie ili katika kushirikiana na kuishi na wenzi wetu ambao tunafanana lakini hatuko sawa. Tuna mfanano lakini sio sawa. Tuliliona hili katika somo la kwanza na la pili. Basi Mungu atusaidie kujua namna gani tunaweza kuishi na watu ambao tunafanana nao lakini hatuko sawa. Jambo la mwisho, tafuta msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Tafuta msaada wa Mungu. Maana mwasisi wa ndoa tuliona ni Mungu mwenyewe, na kwa namna pekee yeye kama mwasisi
amejitolea ya kwamba yuko tayari kuwa pamoja na sisi, na kwa namna hiyo tafuta tafuta msaada kwa Mungu. Kuna nyakati za maumivu katika familia, tunajua kuna wakati za uchungu, kuna wakati za kukatisha tamaa. Unajua kuna wakati ambapo watoto wako, unaona mtoto wako ambaye ulipoa umewekeza sana kwake kapata ujauzito akiwa shuleni, ni jambo ambalo linaleta uchungu kwenye familia, linaleta masikitiko kwa wazazi. Lakini namna gani tunaishi na mambo haya yanayotuumiza? Hebu tutafute msaada kwa Mungu, maana kuna wakati ambapo baba mmoja aliamua kumfukuza binti yake baada ya kuwa amepata ujauzito kutoka shuleni, na kwa namna hiyo alipomfukuza binti yule akawa ni mtu mwenye kutangatanga, na hata hivyo alivyoenda huko mtaani akapatwa na mambo mabaya, akabakwa na hata kuuawa. Kwa hiyo jambo moja laweza kupelekea jambo jingine. Tunapaswa kumuomba Mungu, na kwamba pale maumivu yanavyotupata, basi Mungu atusaidie, maana hayo yote yako duniani, tujue namna ya kuchukuliana nayo, alafu tujipange upya kwa wakati mwingine. Bwana asifiwe. Amen. Kwa kuwa wakati unapata matatizo na maumivu sio mwisho wa maisha. Nyakati za maumivu zipo tu na zitaendelea tu kutokea, na hata kuna visa vingi vya watu waaminifu katika Biblia walipitia nyakati za maumivu na machungu. Tunamkumbuka Ayubu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, na hata mbingu zinasema Mungu alijivunia Ayubu, lakini naye alipata nyakati za machungu alipokuwa katika kuugua kwake. Ilifika wakati hata mwenzi wake wa maisha ambaye alitarajiwa kuwa mfariji akaamua kuwa mkatishaji tamaa, akamwambia sasa sumkufuru Mungu ufe. Ayubu alipata machungu zaidi ya mwanzo. Kwa namna hiyo machungu yapo, vipindi vya panda shuka kwenye maisha vipo. Tunaishije navyo? Tumuombe Mungu awe pamoja nasi, atusaidie hata nyakati tunapopatwa na hasira kwa sababu ya machungu yale, hata wakati tunapoumizwa na wenzi wetu. Tumuombe Mungu atusaidie, atupe uvumilivu kwenye maisha, maana tusipokuwa wavumilivu katika masuala haya ya mahusiano, tutamuangusha Mungu. Maana nasema ndoa zetu, familia zetu ni mahali pa kujifunza upendo, tukajifunza vile Mungu alivyotupenda. Maana hata hivyo haiwezi kufikia viwango ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akajitoa mwenyewe. Kwa namna hiyo, wakati mwingine tukubali hata kuangusha sehemu ya haki zetu ili tu kurejesha mahusiano yetu. Yawezekana ni kweli yule mwenzi wako kakosea, na yawezekana kwa kosa hilo unaweza hata ukaachana naye, lakini kwa nini usivumilie? Kwa nini usivumilie? Kuna wakati mwingine unaweza ukaangusha hata haki zako chini ili tu kunusuru familia yako, maana Biblia inasema Mungu hapendi kuachana. Bwana asifiwe. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Kwa namna hiyo, Mungu alipoziumba na kutupatia ndoa hizi, alikuwa amepanga mahali hapo tuishi kwa kuvumiliana, na hata atakaporudi akute tukiwa tumevumiliana. Kama atatukuta tukiwa wazima, basi kama atatukuta tukiwa tumelala, tuwe wavumilivu hata mauti, maana hapo ndipo kipimo cha upendo wetu. Tuamue kuacha hata sehemu ya haki yetu kukanyagwa. Kuna wakati unatamani eti haki yako isimame, wakati fulani inaweza hata kuangusha ndoa yako. Amua kurudisha moyo nyuma, mkaanza upya na mwenzi wako. Bwana asifiwe. Ni kweli amekosea, amua kurudisha moyo nyuma, muanze upya, maana hakuna mkamilifu. Leo aweza kuwa yeye, kesho aweza kuwa wewe. Kwa namna hiyo tuvumiliane.
Bwana atubariki ili hatimaye familia zetu zikawe ni kisima cha upendo, zikawe ni kisima cha uvumilivu, zikawe na, ni familia zenye upendo ndani yake, na kwa namna hiyo Mungu akatukuzwe katika familia zetu. Bwana akubariki hadi wakati mwingine tutakapo kutana katika kipindi hiki cha familia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa sababu umetupatia fursa ya kutambua ya kwamba wewe ndiye mwasisi wa ndoa. Na kwa namna hiyo, kama ulivyotuvumilia sisi tulio viumbe dhaifu tulipokutenda dhambi, na sasa unatuhitaji tuvumiliane katika ndoa zetu. Kwa namna hiyo tusaidie, tupatie moyo wa kuvumiliana, wa kuchukuliana madhaifu yetu, na kwa namna pekee hebu Bwana familia zetu zikawe ni kisima, na wengi wana wa ulimwengu huu wakajifunze uvumilivu na upendo tulio nao, licha ya kwamba sisi ni wadhaifu. Asante kwa sababu ya kuchagua familia zetu kuwa ni kisima cha mafunzo kwa ulimwengu, na hata hivyo tufanye kuwa washindi kwa kushikamana pamoja hata nyakati za maumivu. Tunaomba kwa namna pekee uwe pamoja nasi hata tutakapokutana kwa kipindi kingine. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki sana. Anakuja, Yesu yu aja.